Ngoja tuongee sasa kuhusiana na Uislamu ulivyoingia Afrika. Maanake tushazungumza kwamba kule kote mpaka kule juu wanakoita Mashariki ya Kati ilikuwa ni Afrika ile. Kwa hiyo Uislamu wakati unatoka maeneo ya juu kabisa kule wapi huko Madina, wakati huo kiongozi wake ameshatengana na mwili. Ina maana baadaye karne zilizofuatia ndio huko baadaye miaka ya 642 huko, wakati huo sasa kumeshakuwa na nguvu kubwa ambayo nyingine imetokana na wale walioasi kutoka kwenye Byzantines, ile himaya ya Byzantine, ya maana himaya ya Warumi. Sawa. Kwa hiyo waliungana na kundi la Waislamu. Manake yale sio yalikuwa ni makundi ya kusema ni dini, ilikuwa ni makundi makubwa yenye utawala ambao ulikuwa ndani yake kuna mambo ya kisiasa na nilikuwa ni jeshi ambalo liko tayari katika namna ya kuweza kuteka na kuweza kujiongezea himaya. Kwa hiyo ilikuwa na mambo yanayohusiana na mambo ya utawala kwa ujumla na uchumi wa katika mazingira yoyote tutakayozungumza katika dunia ya kale. Na kama nilivyoelezea katika video hizo zilizopita kwamba makao makuu ya maeneo sasa, yani hata ukizungumza makao makuu ya watu weusi wote duniani, kwa sababu sisi ndio himaya yetu, makao yake makubwa yalikuwa katika lile jimbo la maeneo ya Misri, Sudani na Ethiopia. Kwa hiyo unapozungumza habari ya maeneo ya miji ile ya kufanya biashara kimataifa, ilikuwa inafanyika katika hizo nchi, na maendeleo yote na uzalishaji na nini katika kusambaza bidhaa ilikuwa inasambaziwa kwenye maeneo hayo, kwa sababu ilikuwa ni karibu na mabandari ambayo makubwa kabisa duniani yalikuwa yanatisha, yalikuwa yenye uchumi mkubwa, ambayo yalikuwa yanasambazwa bidhaa kubwa nyingi kwenda nchi zingine kama China huko mpaka huko Asia yote mpaka huko Indonesia, mbali kabisa huko ya mashariki, na ukienda sasa huko juu mpaka Uturuki huko mpaka Romani huko, maana wengine walikuwa nasafiri kwa njia ya Mediterranean pale, wanakimbiza vyakula mpaka Spain huko, Portugal huko ambako ni Ureno na nchi zingine upande ule, pamoja na huko Italia ambako kwa wakati huo ndio kulikuwa makao makuu yake ya Rome, ndio ilikuwa makao makuu ya Julius Caesar. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaona kuna umuhimu wa kuja kuiteka himaya ya Afrika kwenye kitovu chake, na ndio maana walishuka pale. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna yoyote, walipofika mwaka 642 walivyomtoa sasa, walipomtoa yule Mrumi pale, wakachukua ile nafasi wao, ndio kivumbi kilipoanzia pale na kuanza kuieneza dini ya Kiislamu. Na ndio maana unakuta hata hivi leo Misri iko kama ilivyo Misri, na inaonekana hata kama sio nchi ya Kiafrika, na kwamba ni kama ni nchi ya watu weupe, kwa maana ya Waarabu weupe, wakati uhalisia wenyewe ni kwamba Waarabu asilia walikuwa wametokea maeneo hayo tu, walipita njia hiyo ya kupita pale Misri kwenda kule juu, kutokea huko katikati ya Afrika ambako ndio chimbuko la binadamu duniani. Kwa hiyo unapokuwa unaelezwa habari ya Misri kwamba imekuwa na Uislamu huo uliotopea, ina maana kwamba lazima uelewe ndio mahali ambapo ilikuwa ni kitovu cha dunia ya kale ya Waafrika, watu weusi, wazee wetu wahenga, ambao nilikueleza walikuwa wameandika vitabu vyote vya makusanyo ya elimu zile za juu za chuo kikuu cha juu kile cha mambo ya kiroho cha wale wapakwa mafuta wa mwanzo, wale makuhani wa mahekalu, ambayo yalikuwa ni mahekalu ambayo sio kwa ajili ya kuabudu, yalikuwa ni mahekalu ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya kuelimishana kiwango cha juu cha mambo ya kiroho, katika namna ya kuweza kufikia kiwango cha uhalisia wa ukamili wa binadamu, kutoka kwenye maisha ya kawaida, na kufanya ule uungu ulioko ndani uje uonekane hata kwenye mwili, ili kwamba taa iweze kung'ara hata kwa nje kwenye mwili, kutoka ndani kuja nje.
Kwa hiyo hata hayo mapiramidi yalikuwa kule ndani. Sasa hivi wameshaanza kugundua kwamba kulikuwa na chemba. Ina maana kulikuwa na mavyumba fulani maalum ambayo watu walikuwa wanakwenda kule, hakuna madirisha wala nini, wanakaa hapo na kuweza kwa muda fulani wakiwa wamekaa kwa utulivu wa kitafakari, mpaka baadaye wanageuka na wakapata kiwango cha juu cha kujitambua na kuweza kuwa sasa wapakwa mafuta. Na wakitoka huko sasa ndio wale ambao walikuwa wanakuja kuwa makuhani, kwa maana ya kwamba wanakuwa kama walimu au maprofesa wa kuweza kufundisha maisha ya kiroho na utaratibu wa kiroho wa namna ya kuweza kufikia kiwango hicho cha juu cha dimension ya juu kabisa. Sasa basi wale jamaa walivyokuja wakatibua hayo mambo yote, wakaharibu. Kwa hiyo sasa baada ya muda fulani, kwa sababu walipasiana pale, kuna jamaa walikuwa wanajiita the fida nini sijui, halafu wakaja Mamluks, yani wao wenyewe walikuwa wanapinduana na Waarabu wale walikuwa wanapinduana wenyewe kwa wenyewe, halafu wakaja hao Mamluks hao hao Mamluks walikuwa wakorofi kweli kweli. Hao na wenyewe walikuwa ndio wale askari ambao walikuwa wanawasaidia. Hawa walitokea upande wa Urusi, walitokea upande wa Ukraine huko na Mongolia. Mamluks wanaitwa Mamluks, walikuwa wapanda farasi hao, watu hatari sana katika midani za vita. Kwa hiyo sasa wale wakaja wakapindua wakati fulani, na wenyewe wakawa na miaka kadhaa ya kutawala pale. Ina maana sasa, kabla tuende mbali, waliokuwa wamepinduliwa na Mwarabu, yani kwa maana kwamba kuanzia kwenye ile historia ya wale wa Sumaria ambao ndio wale walitoka juu kabisa kule wa Babiloni kule, walichokuja pale ni kutengua utawala wa Pharaohs, ambaye alikuwa ni mtu mweusi ambaye alikuwa anaendesha ibada za Kemet. Maana yake ilikuwa wanaendesha ibada zile ambazo makuhani walikuwa wanakwenda ndani wanakaa, afu wakitoka huko wameshageuka, kwa sababu wameshakuwa na kiwango kikubwa cha kiroho kiasi ambacho wanaweza kufundisha sasa kwenye kama makuhani yale maisha ya kiroho. Kwa hiyo Farao ndio waliokuja kupinduliwa pale, watu weusi, wahenga wetu. Tunarudi tena kwenye mambo ya hawa Mamluks. Baada ya Mamluks wakaja Byzantine na wenyewe waliwahi kutawala pale. Na Byzantine lazima uelewe ni kundi lile linalotokea huko Mashariki ya Kati, huko Syria huko, lilishuka pamoja na umma uliokuwa unaita kama unaofuata kitabu cha Qurani, kwa maana ya kwamba walikuwa Waislamu ambao ni Waislamu ambao wako kisiasa na wako kijeshi vile vile. Na hiyo ndio kigezo kinachoonyesha kwamba hawa mabwana toka awali, otherwise kama ilikuwa ni dini tu isingeweza kuweza kutawanywa kwa njia ya upanga, kwa njia ya vita. Kwa hiyo lazima uelewe, sio unakwenda unalimbuka tu na dini ambayo hujui historia yake, halafu unakaa tu pale unakuwa ukielezwa unakuwa mbishi. Sasa basi, baada ya kuwa wamejijenga sana miaka ya 1010 na kitu, sasa wameshakaa kwa muda mrefu, sasa wakaanza kupanda sasa manchi mengine kuanza kuyateka. Nchi kama inayofuatia ni nchi za sasa hivi ni Tunisia, kuna ile nchi nyingine pale kina Libya wale, kuna Niger au Mali, unakuja sasa hizi zote ambazo unakuta sasa hivi ndio kumetopea mambo ya Kiislamu kule, hata akina Mansa Musa na wenyewe waliingia kwenye hilo yombwe, wakachukuliwa wakasilimu, wakawa na wenyewe ni Waislamu. Ikaenda hiyo mpaka Morocco kule, Morocco ikavuka mpaka upande wa pili, wakaenda wakabirukia Spain kule, Ureno kote kule, nani Uislamu kaingia unadani. Walikwenda kwa waliingia pakubwa wale jamaa, waliingia pakubwa. Nafikiri mahali ambapo hawakufanikiwa ilikuwa ni maeneo ya Uingereza kule, visiwa vya UK. Haya, sasa nafikiri mnaanza kupata picha ya kuona kwamba Uislamu ulieneaje. Ulienea kwa upanga. Watu walikatwa vichwa. Ulikuwa unaulizwa, unakubali kuingia Uislamu au unabisha? Kama unabisha unapigwa upanga, kama unakubali unasilimishwa. Hivyo. Kwa hiyo lazima tukubaliane, jambo lolote ambalo linakuwa na shinikizo, jambo lolote linalokuwa na ulazima, jambo lolote ambalo linakuwa lina hila ndani yake, hatuwezi tukasema kwamba hilo linatokana na Mungu wa kweli
au dini ya namna hiyo inasimamia upande wa Mungu wa kweli? Hatuwezi kusema hivyo. Kwa hiyo historia yenyewe inasuta hali halisi ya dini hizi ambazo zinaonyesha kwamba zimekuja na kutambulisha vitabu ambavyo wanaviita vitabu vitukufu, wakati tayari watu walitumia upanga kumwaga damu za watu, na wakati inakwenda kinyume na yale maagano tuliopewa sisi wa Afrika, watu wa weusi, waanzilishi wa dunia hii, wenyeji wa nchi hii. Ndio maana mimi nasema tunakataa. Haiwezekani mtu atoke huko ambaye ni chipukizi letu halafu ajitia anakuja kutufundisha sisi mambo ya maisha ya kiroho. Hakuna kitu namna hiyo, na lazima tuwe na msimamo, na ndio maana wengine tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nazungumza, kama kuna mtu yeyote anakuwa anaona ninalozungumza halina mashiko au linaonea hoja zangu zinaonea Uislamu huo unaozungumza kwa historia yake, aje tuongee, tuone kama historia na yeye anaijua historia ya namna gani, kwa sababu historia ni historia tu. Maana kuna historia ambayo haikuandikwa na Muislamu. Kwa hiyo haina bias, haina ya kusema kwamba kuna mtu alipendelea. Hakuna cha kupendelea. Imeandikwa historia kiuhalisia. Tutaingia huko kwenye maktaba huko, mamake maktaba siku hizi ziko kwenye simu za mkononi. Tutaangalia wanasema historia inazungumza nini kuhusiana na Uislamu ulivyoenea duniani. Umeenea kwa upanga, kwa kuchinja watu, kwa damu. Kwa hiyo haiwezekani tuseme kwamba Mungu aliyewaagiza, alipowapa maagano wa Afrika, watu weusi, watu wa mwanzo kuishi duniani, kwamba hawatakiwi kumwaga damu, halafu leo na kesho uje tuambie kuna Mungu ambaye anaruhusu kumwaga damu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Anzeni kuamka sasa. Anza kuamka sasa. Habari yenyewe ndio hiyo. Mambo yaliyofanyika nyakati hizo ndio hayo. Mkoloni wa mwanzo kuingia hapa Afrika na kuanza kufanya mambo ya hovyo ya kufanya ubabe, alikuwa ni Mwarabu, tena Mwarabu chotara. Alikuwa ni Mwarabu chotara, kwa sababu nimeshakueleza katika video zingine, Mwarabu mwenye original halisia alikuwa mweusi kama mimi, na ushahidi huko mpaka hivi leo. Kuna watu wako Iran weusi, kuna watu wako hapo Lebanoni weusi kama mimi, ni Waarabu na wenyewe. Sasa niulize, hata hao Waisraeli watokewa, Waisraeli wale wanaojiita Waisraeli sasa hivi, wale ambao tunaita Wayahudi, Mayahudi wale walitokea Urusi wale, kwa sababu Urusi katika historia ya zamani sana ilikuwa ni himaya ya Mayahudi ile. Mayahudi ni watu fulani ambao walikuwa hapo Ukraine, kwa maana Ukraine na hizo Irani zinapakana na Urusi katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo huko ndo walikotokea huko, na wanaingia huku kuja kukodiwa, kwa sababu wamesikia kuna kazi za kufanya nini, za kuajiriwa kwenye majeshi mbalimbali, kwa maana ya majeshi ya Warumi, majeshi ya Wagiriki, baadaye kama majeshi ya hilo jeshi la Kiislamu, na hata ya majeshi ya hawa jamaa wa Iraki pale na Irani, hawa Mababiloni, hawa Masumerian, mote humo. Kwa hiyo wakashuka kuja kutafuta kazi, wakapewa kweli. Ndio maana unaambiwa kulikweko na watu hodari wa kuendesha wa kupanda farasi, mafarasi yale ya kivita. Ndio hao watoka huko maeneo ya juu huko. Yaani tunazungumza habari Urusi pamoja na China kwa maana ya Mongolia huko. Watu ambao wamechoka kukaa kwenye mabarafu huko, kwa sababu kule kuna baridi ya kufa mtu, wakaamua sasa kuja huku kwenye jua. Wanaambiwa bwana, huku wale wababe wale kwa kule wameonekana ni wababe, wanaamua huku hakuna maana, twende zetu hivi. Wanaondoka, wanaongozana, wanakuja huku. Ndivyo ilivyokuwa hivyo, ndugu zanguni. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza. Nitaleta